Mvutano unaonekana kuendelea katika kaunti ya Kajiado kati ya gavana wa Kajiado Joseph Ole Lenku na baadhi ya waakilishi wadi kwa kile ambacho Lenku anadai ni kumhujumu shughuli za serikali yake. Nancy Kering anatupasha taarifa hiyo kwa kina. Kuendelea kuonekana katika bunge la kaunti ya Kajiado kufuatia matukio mawili ya juma lililopita ambapo baadhi ya wabunge wa wadi waliotofautiana na hata kutishia kumuondoa kiongozi walio wengi bungeni Julius Moipai, gavana Joseph Ole Lenku sasa na wakashifu wanaoleta mgawanyiko huo. Ninajua kuna kelele kidogo kidogo, inasemekano kuna mfurutano katika kaunti yetu haswa upande wa assembly na executive. Na nataka niambie watu wa Kajiado na taifa letu, kweli hakuna mfurutano. Tukiwa na watu 9 wanalalamika dhidi ya watu 41, we have a clear majority to do what we want in that house. Hata hivyo, governor amewahakikishia wenyeji wa Kajiado kuwa hakuna kitakachoharibika. Kuna mambo kidogo pia wananchi wanasikia wa Kajiado, kwamba county assembly kuna kelele kidogo. Unajua kwa siasa huwezi kosa mawimbi, lakini niseme ya kwamba serikali ya Lenku iko imara, kwa sababu kuna wengine wao wanafikiria 2022. Wiki iliyopita kizaza kilishuhudiwa katika bunge la kaunti ya Kajiado baada ya baadhi ya wakilishi wadi kuondoka bungeni wakati wa kikao kilipokuwa kikiendelea, wakimkashifu spika wa bunge hilo kwa kukaidi sheria. Na siku moja baadaye, katika kile kilionekana ni mgawanyiko zaidi, spika Johnson Osoi alipokea barua mbili kumshinikiza kungatuliwa kwa kiongozi walio wengi. Na walikuwa mzozano ulikuwa ya kwa kiongozi wa walio wengi katika bunge. Ni vyema ieleweke vizuri kwamba spika katika bunge lolote lile sio ndiye anayechagua kiongozi wa walio wengi ama kiongozi wa walio wachache. Hiyo ni kazi ya vyama ama vikundi vya wajumbe katika bunge yao. Hadi sasa mimi nilifanya uamuzi kuwapa bunge langu ruhusa ya wiki moja ili kusudi chama ambacho ndicho kilicho na wajumbe wengi cha Jubilee kipate fursa ya kuweza kwenda kufanya mkutano wao na kutatua tofauti zilizoko kati ya wajumbe wale. Nancy Kering, nikiripotia runinga Citizen kutoka kaunti ya Kajiado.